Iko mambo mingi lakini mengine ni ya Mungu. Asante sana. Thank you very much my sister kwa vinya ndeti. Tuko hapa na mungwana ambaye ni waziri pia anaitwa Jagwa. Geni makofi. Niko na wadosi wengine wengi, huyu kijana anaitwa mwalimu na wengine wengi. Sasa si mama ameongea. Si amesema mambo yenu kidogo. So wacha nimwambie mama. Governor wetu wa Machakos. Sina mna hiyo. Bile nilisema mimi niko tayari kufanya kazi na viongozi wote ambao wamechaguliwa. Sina mna hiyo. So huyu mama ni kweli governor wenu tulisema na yeye tukasema ni vizuri tuchenge County Industrial Park ambaye itawasaidia kwa mambo ya kilimo na pia tupange ajira ya hawa vijana. Na tulikubaliana shilingi milioni 100 nitatoa na yeye atapanga ile ingine. Lakini kwa sababu ameuliza na ameuliza mbele yenu, sindio? Nitaongeza kutoka milioni 100 mpaka milioni 250. Kwa sababu tunataka kuweka mpango mzuri ambayo itasaidia wakulima wetu. Na vile vile tuweze kufanya value addition, tufanye agro processing, tufanye manufacturing. Ndio ajira ipatikane na pesa ipatikane kwa mifuko ya watu wengi. Tunaelewana? Vile vile mambo ya stadium ambaye ilitangazwa hapa. Bwana Mweke yuko hapa ambaye ni permanent secretary wetu ama principal secretary wetu ambaye anahusika na hiyo maneno. Sasa wewe bwana Mweke, enda tafuta milioni 100 ulete kwa hiyo stadium, tujenge, tumalize. Hiyo stadium iko wapi? Hapa nyuma. Sasa Mweke umesikia. Hiyo stadium iko hapa nyuma, nataka nirudi next year nikuje nifungue. Ikiwa imekuwa tayari. Tuko pamoja. Mambo yale mengine ya shamba, mimi nataka niwaeleze ya kwamba matatizo yenu ya ardhi tutayatatua. Na governor wenu na viongozi wenu tayari wako na appointment na waziri wangu wa mambo ya mashamba. Na mwenyewe atakuja hapa na title deed mtapata. Na ile shida tuko nayo pale kwa Portland tutatatua. Tutahakikisha ya kwamba hakuna mtu anatoka hapa akiwa amekathirika. Tunataka tukubaliane vile hiyo kazi itafanyika kwa taratibu na kwa heshima. Tunaelewana? Hapa mimi nataka, tuko na mpango ya kujenga nyumba 1040, 40,000 housing units. Na hiyo kazi yote itafanywa na hawa vijana wenu. Tunaelewana na namna hiyo? Na vile governor ameuliza wale watu wote wa jua kali hapa, milango, madirisha, hinges, nini, nyinyi ndio mtatengeneza. Ndio kila mtu awe na kitu kwa mfuko, si namna hiyo? Si ndio? Na mujipange. Na mujipange. Muzikae hivi hivi. Lazima mkae chonjo pia. Wewe, yani unafikiri kazi inaweza kukutafuta mpaka kwako? Si lazima utoke uende ama lazima utoke nyumbani bwana. So mimi sitaki kusema sana. Mimi nawashukuru sana kwa kutukaribisha hapa Mavoko, kwa kutukaribisha hapa Machakos, na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba tutaunganisha taifa letu la Kenya na twende mbele pamoja. Hakutakuwa na ubaguzi wa aina yoyote. Mambo ya siasa tumemaliza. Hakuna mambo ya mrengo hii ama mrengo ule. Sisi wote ni ndugu moja wa taifa moja, taifa la Kenya. Haijalishi ulipigia kura nani. Serikali ya Kenya ni serikali yenu na itawafanyia kazi bila ya kubagua nani alipiga kura upande gani. Kwa sababu mambo ya uchaguzi tumemaliza, sasa tuungane kama wananchi wa taifa letu la Kenya, twende mbele pamoja. Ama mnasemaje Mavoko? Tunakubali tembee pamoja. Hebu nione wale wanasema tatembea pamoja, pamoja, pamoja. Bas, mimi nawapenda sana, nawatakia heri. Mungu awabariki sana, na mimi nawapenda. Yes.